What if we give a call? What if we allow Shinjiki David Yeo? Since Omuka Avali Mukatabia, they just shaman in the Arabasaja Rambala Shatu State Council. Olabe no mshenyi olwa katale kebaja mbanti kebagula o smart city baza smanya smart city baza wano kugwanda asaji abo bwasibuka abayayi bali basinga kubira wano mu window nga washalwe ebisera bya kayongo nga yoku ba abantu ba face obukiye naba babiranga abo bakayongo baninga kuna bakada ba mushebe kibaga kulaga nti zali position ni stegera Tewaga ulimo kwenda kupatagana operation ya kuita yunga kuli successful. Yama hiyo niwa kuba. Baina hawa saja, baina gali za wawa kachifesi. Katibasi inga kudao. Badao msumati baza. Baina isadisha kwechiwa kule mbele wa chita Bashiri. Chita Commander Bashiri. Ashe chali wanumorino. Kati hawa saja hawa. Baba wa tishati. Kubako RRU mbeita mbu wa rapid response unit nasaji ya gabi ya kuziga fujo chesolo kugamba hati wendani incidence yonengu ya wanayo na wasaji ya wabi niwa branding ya mitongole ya government nivigenda mwe simbi yomu wamo solo wala vishimtuche wako zi kataishimtu ngecho wakuki ya mbu wakari wamo sajia Kuzimadala, alatu wa wadina kwa brandi, alatu wa taida ya soli ngao, nisanda tuku. Mbalde, tishate bezi kwa brandi, chitongo wa ishima nido cha government, nuko lewe mtu nge vyo. Kukava ntika kawadi wa sabo, orisi mwaji wawe. Eitha, mai kawalo uza ndia watumuza mu kamera, ngao mamira wa bi, wati ya kamera. Mezu kwa wanda chwa adi bakola. Tumabio na likusimuloza wa kwata. Don't have no color to that extent of walking with local inventory, injury, moment for Wimbunda. Only Dante, Babiba, Dalaba, Bibali, they even more than spaces. Kalimwan, I went to get you know, the Shamba Dangam, but Billy Sana Kula Visipa, the Katanka, the Katambula, the Tukaka, our wait, our stakers of Chile. I wait, our couldn't do the mistakes. Never in Babakon statement, Yabakola Kuban Kuban. Kichintu, kichisana msasate ya abantu, for sure.